Ni pigo kwa wakazi ambao wangelinufaika kutokana ujenzi wa bwawa la Kimwarer. Japo afueni kwa wale ambao walisubiri kuona kuwa mradi wa bwawa la Arror umekamilika. Rais Uhuru Kenyatta akipokea ripoti ya jopokazi lilokuwa linatathmini masuala ibuka kutokana na ujenzi wa mabwawa hayo ya Arror na Kimwarer. Amafiki kuwa ujenzi wa bwawa la Kimwarer uliofaa kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 22 kama mradi ambao gharama yake ilizidishwa mno, na hivyo basi mradi huo haungeliruka kiunzi cha ustawi wa kiufundi na hata gharama yake. Ripoti hiyo ya jopokazi iliongozwa na katibu katika Wizara ya Ustawi wa Viwanda imebainisha kuwa mradi wa ujenzi wa bwawa la Kimwarer haukuzingatia taratibu zinazofaa kabla ya kuidhinishwa na kuzindua, kwani miaka 28 iliyopita kulikuwa na ripoti iliyobainisha kuwa eneo kulikofaa kujengwa ardhi ipatayo ekari 800 kungelitokea maporomoko ya ardhi. Swala la kuafidia wananchi pia limejitokeza, na serikali inadai kuwa gharama hii ingalikuwa ya juu mno na kutunza mradi huo pia kungeligharimu serikali fedha nyingi mno. Hivyo basi ndoto ya kuwepo kwa bwawa la Kimwarer imezikwa kwenye kaburi la sahau. Mambo ya compensation hatuchapewa hata senti moja. Ikikumbukwa kuwa Novemba mwaka 2017 halmashauri ya KVDA ilitangaza zabuni ya kuyanunua mashamba ambako mabwawa haya yangalijengwa. Ripoti hiyo japo impendekeza mradi wa Arror kuendelezwa, imebaini kuwa kiwango cha fedha zilizonukuliwa shilingi bilioni 28.3 kilikuwa cha juu mno, kwani uchunguzi wa jopokazi hilo umebaini kuwa kiwango cha shilingi bilioni 15.4 pekee kinahitajika. Tayari kuna washukiwa katika sakata ya kupotea kwa mabilioni ya fedha kwenye miradi hii, akiwemo aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich na aliyekuwa katibu kama Uthuge, pamoja na aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya KVDA David Kimosop, miongoni mwa wengine. Macho yote kwa sasa yanalenga uchunguzi unaoendelea kuhusiana na kutoweka kwa mabilioni ya fedha kupitia ujenzi wa mabwawa haya, huku Rais Uhuru Kenyatta akisema kuwa ufisadi na ubadhirifu hautakubalika kwenye serikali yake. Anders Ihachi, K24 Samoja.